20. Imeleta ngapi? 6:10. Cancel 20 offline. Excuse me, what? Cancel 20 offline. Una cancel. Chunga sana sichezi na Bakari hakuna dili zake vivana. Aya, sasa nakwambia hiki ubeste. Sister, usiolewe mapema. Oh my God. Nasa toka aje. Nakwambia gava iko na wenyewe. Unaomba bei ya vitu ishuke, alafu mtoto wako ndiye anashuka. Gerara. Na anashuka rasta. Na nakwambia madam, kuna beste yangu juicy alioa pasta. Sikiza hata akuli ugali. Anakula pasta. Nakwambia beste yangu mwingine pia ameoa rais wa kampuni. Sikiza hata akuli ugali. Anakula rais. Rais. Kwa hivyo my sister nakwambia usioe mapema. Mwingine ameoa driver. Unashangaa mbona ameshinda na screwdriver? Yesu. Kumbe ni mechanic. Na huyu anaendesha aje? Sasa unaoa driver, unashinda na screwdriver. Unajua? Ndio maana nakwambia hii gava iko corrupt. Seremala anakunywa maziwa fresh. Seremala. Ah, can you just shut up please? Nakwambia hii government ni leaders ndio wanatunyanyasa. We do keep quiet. Nakwambia mimi landlord wangu aliniibia nyundo akahama. Polisi wenyewe hawatumii policies, wanatumia utumishi kwa wao. Kwa wao. Hey! Unapigwa vipi? Wewe mjinga kiasi gani sasa? Tutatumia bypass ama? Sasa madam, unaona hii bypass? I was telling my son that I'm not sure if that boy is my son. What? I never saw my wife pregnant. Can you imagine? Hey, ni serikali inakwambia. Sasa my wife comes back with a 6-year-old. Ati happy birthday. In a small kibu. Sasa wewe unaweza sema nini? That is my son. Bas, sasa unaona this maternity hospital hii? Kuna demo alipatiwa jina hapo Hassan. Badala ya hadota. Kwa hivyo, this government nakwambia is powerless bila KPLC. Ije tag India. I want to listen to music. See, the government has power. The president has power. This man. Mwekee bulb basi uone kama atawaka. Ni impossible. Technically. Driver, please shut up. Ukitaka kuwaka, lazima uende kwa bar. Kwa bar. Hiyo ni bar. What? Have mercy upon us. Sasa serikali. Oh my God.